Mheshimiwa Gakuya. Asante sana daktari, the Deputy President of the Republic of Kenya, the Kraje, the Speaker of the National Assembly, Governor of Trans Nzoia, CS, Health, all protocols observed. Watu wa Trans Nzoia, tusalimiane hewani, tusalimiane hewani. Asante sana. Majina yangu ni Gakuya. Mimi ni mbunge wa huko Nairobi. Huko kunaitwa Embakasi North. Na mimi si mgeni sana hapa. Hapa nimetembea mara nyingine na nyingine. Na nimezunguka huko wa msururu wa kutafuta kura wakati wa Moi Kibaki, wakati wa Uhuru, na wakati huu bado tuko kwenye harakati. Yangu kwanza ni kuwashukuru kwa sababu ya kushikilia ukulima. Kwa sababu kitu muhimu sana ni kuondoa njaa katika nchi yetu ya Kenya na kuwa na stoko ya chakula kwenye akiba zetu. Na nyinyi ni wakulima, hasa wakulima wa mahindi. Na washukuru, na shukuru serikali kwa kuwa na subsidy ya fertilizer, na hiyo subsidy tukawa na mvua, Mwenyezi Mungu akatubariki, na hiyo imetupatia mazalisho ya chakula mpaka unga imeteremka kule, ilikuwa kule 200 imeshuka. Na mimi nawauliza rotuba yenu, muendelee kuwekelea kuweka bidii kwa ukulima, kwa sababu ukulima utatuondoa kwa shida mingi za njaa. Ile nyingine tu ni kusema tuko pamoja wa Kenya, tuungane pamoja, tufanye kazi kwa bidii, tujenge nchi yetu pamoja. Na hiyo tu ndio tutajitoa kwa mashida na kwa mashinda zetu za kiuchumi. Na nikirudi Nairobi niwasalimie. Mtanipa salamu zao. Asantini, nimekuja tujenge kanisa pamoja nanyi, na tutashikiliana pamoja, na tuko tayari kujenga kanisa pamoja. Thank you. Asante Mheshimiwa James Gakuya. Nikaribishe jirani wetu kutoka ngambo hiyo, Mheshimiwa Samuel Jumel Moroto. Bas. Asante sana